Vijana hawamtazami tena wala kumwambia ujambo. Katika jina la Yesu ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo hiyo roho waliombalisha yule kijana wa kiume, hata mke wake amekimbia hamtaki. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, naachilia hukumu yako Baba juu ya maadui zako wote, wa maadui walioharibu taratibu wako juu ya ndoa. Mungu wa mbinguni, wahukumiwe mahali popote, wasiwe salama, na wasipotubu hiyo dhambi na wafe sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, naomba na kushukuru. Kama umekuwa na tatizo la ndoa, Mungu akakuponye mahali popote ulipo, wewe unayenitazama, ukapone na usione msaa. Mungu anaenda kuponya ndoa yako. Hatua zako mahali popote ziliposhikiliwa na komboa kwa damu ya Yesu. Utayari wa ndoa na komboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Utayari wa ndoa na komboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mwendo wako na baraka zako na komboa kwa damu ya Yesu Kristo, kwamba hawezi wakakukamata wewe. Utakuwa mchovu tena, utakuwa na spidi ya ajabu, mwendo wa haraka ya ajabu katika Kristo. Utaenda kufanikiwa katika mambo yako yote. Bwana akubariki utokapo na uingiapo, na ukajione kuwa salama sasa, kwa sababu umesikia neno la Bwana. Basi litunze hili neno, liatamie, litakusaidia wewe uliyekuwa unapitia kwenye maisha magumu ya ndoa. Uliachiliwa laana badala ya baraka. Walipokamata nyota yako ya ndoa, laana iliachiliwa juu yako, na hata sasa ujui maisha yako yanaendaje, lakini Bwana amekwisha rejesha. Hata sasa ukawe na amani, ukawe na furaha. Basi Mungu akarejesha mahusiano yaliyoharibiwa. Mungu akakurejeshea kila kitu kilichopotea. Mungu wa mbinguni akakutangulie katika njia zako zote, ukaone asubuhi njema. Usimwache Yesu. Kama hujaokoka, basi na kuongoza sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, angalie msikilizaji wangu ambaye anahitaji msaada wako. Mungu Roho Mtakatifu, ninatubu kwa nafsi ya huyo mtu. Ninaomba ukamsamehe, hata pale ambapo amekuwa akipitisha mahali pagumu, hajalikumbuka jina lako. Bwana Yesu, msamehe, mpe sasa kukumbuka jina lako. Bwana, yafute majina yake katika kitabu cha hukumu ya mauti, andika majina yake ya kuwa hai katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni.